No, la kila mwaka la wanawake kule Isiolo. Kama utakumbuka kuna mwanamke mmoja pale amesema wanawake hatuna political parties, hatuundi political parties zetu, sio wanawake wengi ambao wanaunda zile political parties. Sasa katika hivi majuzi tumeona wanawake kwamba wanajaribu kujizatiti kuongeza ile idadi ya jinsia ya kike katika nafasi za uongozi hususan na siasa. Lakini leo tumemtafuta mchanganuzi mmoja masuala ya siasa, Lydia Mathia, tukamuuliza iwapo kuna masuala mawili matatu ambayo wanasiasa ama wanawake wanafaa kuyafanya ili waweze kuweza kuwafikia ile idadi wanayotaka katika uongozi. Kulingana naye anasema kwamba kukosa mshikamano na pia kukosa kuwa na umoja basi kumewaponja katika kuwafikia zile nafasi zao. Tumsikize. Jambo la kwanza, wanawake hawana kitu inaitwa solidarity yenye iko consistent. Wako na solidarity kidogo wakifanya agenda fulani, tuseme kama BBI hivi, utapata labda wamekuja pamoja wanataka kusukuma kitu kama hiyo, lakini kidogo unaona kuna mambo yanaingia yanawasambaratisha. Kama tuseme kwa mfano kuna maongeo wakati huu kuhusu kitu kama deputy president akuwe mwanamke, lakini utapata kwa sababu cheo kama hicho kiko na interest sio akina mama peke yake, lakini pia wanaume katika uongozi, unapata sasa wanaume wengine wanatumia wanawake wengine kufanya kitu inaitwa divide and rule. Sasa kina mama for the last one decade, even two decades, wamekuwa victims wa hiyo divide and rule ambayo sana sana inafanywa na the patriarchs wenye wako na pesa na katika positions of authority. So unapata wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na wanashindwa kukaa pamoja. Kama sasa utapata ile organization ya bunge inaitwa Kewopa, utapata wamegawanyika. Wakati Jubilee ilipata shida na challenges za kieleweke na tangatanga, kule ndani pia wakakuwa na hizo challenges na ikakuwa ngumu sana wao kuendelea ku advance agenda za za kina mama na za wanawake katika bunge. Sasa hiyo solidarity ndio naweza sema if wanaweza pata formula ya kuweza ku overcome hizi siasa duni zenye zinawatenganisha na they keep their eyes on the ball, nadhani kunaweza kuwa na breakthrough. Jambo la pili naona kidogo pia inaleta shida ni mambo ya pesa. Siasa na pesa ni twins. Hakujakuwa na ule muungano ambao unaweza sema labda wame create a women political fund ambayo kunaweza kuwa kuna ile contribution kwa miaka na wana fundraise kutoka kwa development partners na kwingine. Alafu wakati ukifika kama huu kuna bilioni mbili ama tano ziko katika ile fund ambayo wanaweza chukua sasa kwanza kusupport wale wasichana wale tena kina mama ambao hawana zile pesa za kufanya campaign. Sasa wanaweza watengenezea t-shirt ama posters ama kitu kama hiyo, ndio pia kukuwe na sauti mpya. Ukiangalia ile generation iko sahihi ya kina mama ambao wanaongoza, utapata ni zile nyuso ambazo tumekuwa nazo hata wakati wa Kibaki. Hiyo pesa ya donors ikipeanwa inakuanga wanafanya sana sana trainings. Sasa ukishapelekwa kwa hoteli, tuseme umepelekwa hoteli, umekaa siku tatu, umefanywa training. Alafu unaambiwa haya bye, best wishes, haya, unaenda ground unapata vijana wanakuambia oh, uko na message mzuri lakini yuko wapi lunch? Unataka turudi nyumbani bure tu hivi tumekaa tumekusikiza hizi masaa zote? Ni namna gani ukose kuwapatia wakwambia huu mtu bure huyu? Sasa hapo changamoto. Lazima hata hawa development partners watafute namna ya kuwekelea pesa za campaign kwa mikono za candidates.